Taarifa ya tanzia hapa mtazamaji, na tunaarifiwa kuwa mfanyi biashara maarufu ukanda wa pwani ya Kenya, Twahir Sheikh Said al-Maruf TSS, amefariki mapema leo asubuhi. Marehemu alifariki akiwa nchini Afrika Kusini, ambako alikuwa akipokea matibabu baada ya kuugua kwa muda. Ndugu, jamaa na marafiki wa karibu wanaendelea kumiminika nyumbani kwake mjini Mombasa ili kutoa risala za rambirambi kwa familia yake. Kulingana na kijana wake Mohamed Twahir, mwili wa marehemu unatarajiwa kuwasili mjini Mombasa saa 7 usiku, tayari kuandaliwa kwa mazishi. Marehemu alifahamika kuwa mfanyabiashara katika sekta ya utayarishaji unga, majengo ya kukodisha, mbali na mchango wake katika sekta ya elimu, hata katika sekta ya uchukuzi barabarani. Kulingana na familia yake, marehemu anatazamiwa kuzikwa kesho baada ya swala ya dhuhuri huko Mombasa.